kuja mbele ya Wasomali kuomba kura. Kwa hivyo leo tumesema si siku ya endorsement yake. Leo tunatengeneza njia, na njia ni dhahiri shahiri inaelekea wapi tushaiona. Ile mimi ningewaomba vijana wenzangu, wakati huu tudumishe amani, tuhakikishe kwamba Mombasa itakuwa sehemu ambayo itakuwa mfano Kenya mzima, kwa kuwa sehemu ambayo imefanya uchaguzi wa haki, wa amani, bila bugdha, bila fujo, bila kuumiana. Muda hii ni miezi moja ama miwili, jirani yako, ndugu yako, dada yako umeishi naye miaka na mikaka, leo wiki miezi mbili na wiki tatu iliyobaki, ikifanya wewe ukosane na jirani yako, umkoneshe ndugu yako, dada yako, jirani yako, itakuwa si kazi nzuri. Lakini lile ambayo ningependa kuambia sisi wachungaji, tunapokuwa huko porini, simba yule tunamwogopa sana ni yule simba ako na watoto wadogo, manake yule ni hatari. Safari hii tunataka tuwe simba wenye watoto wadogo kwa kura yetu. Kwa kulinda kura yetu, tunataka tuwe simba mwenye watoto wadogo, ama simba yule ambaye amejeruhiwa. Na hiyo ni nyinyi ndio mnatakikana kuilinde.